Wadau, after a successful heist of Quickmart money in Nairobi, finally, vijana wenye waliweza kuiba wamepatikana. And I'm wondering how those people were thinking, because bando watuelewe wanafikiria aje. Huh? Kwa vitu zingine si rahisi. Mnafikiria aje kuweka pesa kwa nyumba na mmeiba. Okay, I'm not siding with the thieves, but nashindwa unaweka pesa kwa makato na aje. Number one, unaendesha gari yenye mulishikwa na muliiba nayo pesa. Unaenda kuchange rangi ya gari, unaendesha hiyo gari kwa barabara. You have many things to kufanya mshiko wa watu wangu. You have to cooperate now, because that's how the system works. That means that the DCI, hatuna otherwise watu wangu. Ni kushikwa tu because we have no otherwise. Mshashikwa. Hmm? Kwanza mnaiba na mnakaa Nairobi. Mnaiba na mnakaa Kenya. Mnaiba mnaendelea na masimu zenu. Mnaiba na mnaendelea tu kuendesha ile gari yenye mliiba na. What's wrong with you guys? I'm not siding with you, but what's wrong with you guys? Eh? That's not the perfect heist. People need perfect heist. Come here, chapo. What's wrong with you guys? Ah. I'll give you more news. If kuna no more news, guys. Subscribe below so that you can get more news.